Makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana. Yeye sasa anatuletea ujumbe. Kwa hiyo mwambie mwenzako, sasa ni wakati wa neno. Kaa vizuri upokee neno, mkao wa kupokea neno, chakula cha kiroho. Mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anasimama kwa ajili ya kuachilia neno la Mungu. Mchungaji, karibu sana. Mungu wako. Nisikie makofi mengi mengi anapokuja. Makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana. Sijajua kama Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya. Nilikuwa natamani sana tungeendelea namna hii. Unajua mimi ni mlevi wa sifa na kuabudu. Nilishajisahau kabisa kama nasimama kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wana Kariakoo, haleluya. Niliwamisi. Nashukuru Mungu kwamba tumeonana na tutakuwa wote. Nafikiri pia kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili tutakuwa wote mahali hapa kwenye ibada zetu zile za Morning Glory. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumewasha moto huko Kijitonyama. Sasa tunahamishia hapa moto ule ule. Hii inaitwa injili ya msako. Hairuki kijiji. Ni mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, kikundi kwa kikundi, kwaya kwa kwaya. Lazima msako uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasifu hapa, bado moyo wangu unasikia kutubu kwa niaba ya wachungaji. Nasikia kutubu kwa sababu hivi vitu tumevikosa kwa muda mrefu. Na ninasema uwazi kutoka ndani, tulipoteza watu wengi kwa sababu ya uzembe wetu. Nikisema hivi najua wachungaji wanabadilika sura, lakini ndio ukweli kwamba tulipoteza waumini wengi, wakahama, wakakimbia makanisa yetu. Wachungaji tukabaki tu, msihame hame, msitange tange. Sio kwamba wanatanga tanga, wanapenda, kuna vitu wanavitaka lakini wanavikosa. Tulishindwa kusoma alama za nyakati. Unajua haya mambo wenzetu yameshawashinda. Hawa waliotuletea dini na kanisa kule kwao, sasa mambo yamewashinda kwa sababu walichelewa kusoma alama za nyakati. Sasa hivi makanisa yanauzwa, makanisa yamebaki matupu kwa sababu walishindwa kusoma alama za nyakati. Na Waswahili wa zamani walikuwa nasema, ukiona mwenzako ananyolewa tia maji. Lakini Waswahili wa sasa tunasema, ukiona mwenzako ananyolewa chagua staili. Kwa sababu sasa hivi hatutii maji tena, tunanyoa kwa mashine. Kwa hiyo ukiona mwenzako ananyolewa, wewe chagua nini? Staili. Baada ya kuona wenzetu wamenyolewa huko Ulaya, makanisa yamekuwa matupu, sisi tumeamua kuchangamuka, tumechagua staili ili twende na wakati. Kwa sababu tulishindwa kusoma alama za nyakati, tukashindwa kutambua ya kwamba kizazi tulichonacho sasa sio kile cha sanduku la posta. Hiki kizazi sasa ni cha www.com. Sasa ukiendelea na sanduku zako za posta, hilo kanisa utabaki wewe na shangazi yako na wajomba na watoto wako. Watu siku hizi wameshahama, wako viwango vingine,
wanatamani kuyaona mambo ya rohoni, wanatamani kuona wakutana na Mungu wao. Zile ibada za kusali huku mnarara na usingizi zimepitwa muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ninayasema wazi, siku zote nasemaga mimi ni mzee wa kujilipua, na ninajua kabisa haya ninayoyasema sio kwamba yananiacha salama. Ninasemwa sana na kutukanwa sana, lakini silegezi msimamo, ni ule ule. Lazima kanisa liamke. Mtu mmoja aliniambia injili yako itakupotezea marafiki. Nikasema hujajua tu. Wale marafiki wa sanduku la posta waende, kwa sababu kwanza kizazi chao kilishapita. Wale wa www.com lazima waikubali injili hii, kwa sababu ndio wakati wake. Baba Fupe atakuwa nakumbuka miaka ya nyuma walivyokuwa nang'ang'ana namna ya kuchunga watu watihame. Walifikiri kuchunga watu ni kuwatishia nyau. Hawa watu hatukuzaliwa nao. Kuna vitu ambavyo kiviachilia watakuja wenyewe. Mimi nasema siku zote usimchape mtoto anapodoelea pilau kwa jirani. Wewe muulize jirani, unapika nini? Atakwambia pilau. Sasa jiulize, mchele unatoka Ulaya? Si Kiera hapa? Si unatoka Mbeya hapa? Kwani usitafuta na wewe mchele? Tafuta viazi, vitunguu saumu, pika pilau na wewe. Watu hawawezi kukimbia tena. Hata wakienda kwa jirani, wanasema jirani umepika kama nyumbani. Narudia tena kwa kusema, waliokimbia kanisa kwa kukosa lishe, waambieni nyumbani kumenoga. Waambieni nyumbani kumekaa sawa. Waambieni warudi sasa. Ile diet waliokuwa naitamani usiku na mchana, waambie nyumbani kumenoga. Muulize jirani, kwa mwendo huu utahama kweli? Nisingekuwa live ningesema neno moja, lakini kwa kuwa niko live radio sitalisema, kwa sababu nilitaka kusema. Sisemi kwa sababu najua niko live. Niko live radio, kwa hiyo sio maneno mazuri, kwa sababu nilitaka kusema hivi. Sasa sitasema, hata kama mnanilazimisha sisemi. Hapana, maana maneno sio mazuri. Maana nilitaka kusema kama utahama kanisa uwe umalaya wako wa dini. Sasa haya sio maneno ya kusema. Sasa maneno kama haya ndio ya kusema mbele ya watu? Sisemi. Mwambie jirani yako hasemi. Bwana Yesu asifiwe. Maana vile vitu tulivyokuwa tunavikosa sasa viko nyumbani. Injili tuliyokuwa tunaitaka iko nyumbani. Maombi tuliyokuwa tunayataka yako nyumbani. Sifa na kuabudu tulivyokuwa tunavitaka viko nyumbani. Sasa hivi mambo ni Bwana Yesu asifiwe. Na ninawaambia na wachungaji wenzangu wanaonisikiliza huko nyumbani, hata kama hivi vitu ndani yako havipo, viachilie viendelee. Viachilie viendelee vifanyike. Watu waendelee kupona. Nina mistari michache katika Biblia. Na kukiwa na sifa nzuri kama hizi haitaki kuhubiri sana. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo Wakristo hawavipendi ni vitu viwili tu kanisani. Mahubiri na sadaka. Kama tungetoa maoni mnatamani tuondoe vipengele gani, unafikiri wangesemaje Baba Fupe? Wangesema tutolee sadaka na mahubiri.
tuendelee kusifu. Sasa naenda kusema kipengele ambacho hakipendwi sana, na kwa kuwa kipendwi sitatumia muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mistari ile ambayo unaiona hapo, na kwa sababu sihubiri watoto wa sande, sio lazima nikusomee. Si umeiona? Yeah. Tuko na Marko mtakatifu mlango ule wa 4. Ni mistari mingi, mimi nitaieleza kwa samalai, kwa kuisamalize juu kwa juu. Marko mtakatifu mlango ule wa 4. Tusome ile mistari kuanzia 35 mpaka 20. Sasa utavumilia sasa kwamba usome kutoka mlango wa 4 mstari wa 35 mpaka mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka 20. Bado tu utanisikiliza kweli? Si unaniruhusu niipige juu kwa juu? Bwana Yesu asifiwe. Nimechukua hiki kisa kutokana na tukio letu lenyewe ambalo liko ndani ya mkesha wetu. Nimeambiwa tunazindua program gani? Eh? Maana wengine tunaserebuka tu ujui hata kinachoendelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na uwe makini unaposerebuka, ugundue kwamba upo Kariakoo. Na kama upo Kariakoo, hatutaki kusikia matangazo kutoka kwa MC kwamba simu yangu sijui sijaiona, sijui pochi yangu imeenda kushoto, sijui imeenda wapi. Abudu na akili zako ziwe timamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hapa ni mjini ndugu. Usifikiri watu wanaolembua wanamlembulia Yesu. Wengine wanalembulia simu yako, wengine wanalembulia kamkoba kako. Wajasiriamali na wenyewe wako humu humu, wanalembua macho kama wanakufa kesho, lakini wana ajenda zao. Kwa hiyo abudu, sifu, lakini na akili zako ziwe timamu. Hapa hakuna kipindi cha kuchangia watu nauli wakati wa kurudi. Wakikusachi sisi tunaendelea kusifu na kuabudu na kutawanyika. Kwa hiyo mwambie jirani yako, hapa ni kali yako. Amen. Nimechukua hiki kisa, kinahusu habari ya huduma ya Yesu. Alikuwa na wanafunzi wake mahali wanahubiri. Ukisoma ule mstari wa 35 kwenye huo mlango wa 4, Yesu anawaambia wanafunzi wake, imefika jioni na tujitenge na makutano, tuchukue chombo tuende zetu ng'ambo. Sasa mimi nilikuwa natafakari kidogo, kwa nini Biblia inasema ilipofika jioni anawaambia wanafunzi wake na wajitenge waende ng'ambo. Unajiuliza, kwa kawaida yetu na mazoea yetu tunajua masaa ya jioni ndio masaa sahihi ya injili. Siku moja nilikuwa natafakari ili neno jioni, sijui kama wahi kutafakari jioni. Hebu mwambie jirani yako, jioni. Jioni kwenye maisha yetu ya kawaida ni masaa ambayo mara nyingi yanafunua kile kilichomjaa mtu. Sijui kwa nini matukio mengi sana duniani yanafanyika masaa gani? Jioni. Waulize waimbaji, mnafanya mazoezi wakati gani? Fellowship wakati gani? Na mikutano wakati gani? Kwa nini jioni? Hata huko duniani mpira unachezwa wakati gani? Wacheza bao na karata, virabu kule vijijini vinaanza, hata malaya wanatoka kwenda kusaka wanaume. Kila matukio duniani yanafanyika masaa gani? Na ukitaka kujua mtu kilichomjaa, msubiri wakati wa jioni. Kama ni mwana maombi, masaa yakifika ya jioni utamkuta wapi? Kama ni mcheza bao, utamkuta kwenye kijiwe cha masaa ya jioni.
kama ni mcheza mpira atakuwa yuko kiwanjani masaa ya kama ni mwimba kwaya yuko kanisani kufanya mazoezi masaa ya sehemu moja nilipita nikauliza ndio mnasema watu wako walevi hapa wako akakwambia mchungaji subiri masaa ya jioni. Ndio maana wakati mwingine wachungaji kama mungetaka kujua tabia za Wakristo wako usiwatembelee asubuhi. Panga ziara kuwatembelea Wakristo wako masaa ya jioni. Ndipo utakapokutana na watoto wanakuambia baba hayupo ameenda kirabuni, baba hayupo ameenda baa, baba hayupo ameenda. Ndio unajua Mkristo wangu yukoje. Masaa ya asubuhi wote ni watakatifu, hata malaya wako vizuri. Jioni. Sasa Yesu ilipofika masaa ya jioni watu kuchanganyikiwa, watu kuingia kwenye mambo yao, anamwambia wanafunzi wake na tujitenge twende ngambo. Biblia inasema wakachukua chombo. Unachouliza walienda kufanya nini? Nisubirie. Biblia inasema walipoanza safari, kinachonishangaza anayeanzisha safari ni Yesu. Anasema na tuende ngambo. Alafu wanafika kwenye kile chombo. Biblia inasema Kiswahili kinageuka, kinasema wakamchukua Yesu vile vile alivyo, wakamweka kwenye chombo. Sasa kaswali kidogo kama akili ziko sawa. Mwanzishaji wa safari hapa ni nani? Sasa wanamchukuaje mwanzishaji wa safari kumweka kwenye chombo wasiohusika? Bibi nasema wale wanafunzi wakamchukua Yesu vile alivyo wakamweka kwenye chombo. Alafu chombo kikaanza safari. Bibi anasema kimefika katikati ya bahari. Mawimbi, dhoruba, tufani zikaanza kushambulia kile chombo. Lakini kumbuka hakikuwa chombo kile peke yake. Ilikuwa ni bahari, maana yake vilikuwako na vyombo vingine. Lakini vyombo vingine vinapata tabu kwa sababu ya chombo hiki ambacho kina ajenda ya kwenda ngambo. Wao wako ndani ya chombo hawavui samaki. Wako ndani ya chombo, sio kwamba wana safari zingine tu za kawaida. Wako ndani ya chombo, chombo chao kina ajenda maalum kwenda ngambo. Biblia inasema kilikuwa kimekusudia. Yesu amepanga hiyo safari na wanafunzi wake wavuke waende ngambo. Wanaekwenda kumtafuta ni mtu mmoja tu, anaitwa Mgerasi. Wanapigwa dhoruba, shetani anataka kuamalizia hapo ili wasifuke, wasiende kumfungua nani? Mgerasi. Bibi inasema wakajitahidi kwa nguvu zao kuzuia. Alafu wakati huo huyo waliyembeba vile alivyo wamemshusha kule chini, amelala usingizi. Na mimi siwezi kupingana na maandiko, inabidi tu yakubali yalivyo. Lakini pia akili yangu inaruhusiwa kufikiri kwamba hivi kweli Yesu alilala. Sio lazima kubaliane na akili yangu, ninaifahamu ilivyo. Wewe baki na la kwako. Hivi kweli Yesu alilala? Yaani chombo kinayumba namna hii, maji yanaingia, eti yeye anakoroma. Inakuja kweli? Hivi kuna abiria analaraga wakati wa ajali? Eti Yesu amelala? Sasa sio lazima nikulazimishe uwe na kichwa kama changu ambacho kinasumbua. Mimi cha kwangu kinaamini kwamba Yesu hakulala, alitulia kimya aone wanamjua yeye ni nani kwenye chombo hicho. Wanamjua huyu aliyembeba na kumweka vile alivyo, wanazijua na kazi zake. Biblia inasema walipotumia nguvu zao nyingi wakaona mambo ni magumu, wakasema no. Alafu akajiuliza, alianzisha safari ni nani? Hivi sisi tunahangaika, mwanzishaji wa safari yuko wapi? Mmoja akasema, nasikia huko kama mtu anavuta vidato form 1, form 2, form 4. Yaani sisi tunahangaika yeye anavuta vidato, haiwezekani. Biblia inasema akashuka mmoja kwenda kumwamsha. Tukimsingizia Petro, sidhani kama toka tumekosea sana.
Maana Biblia haijamtaja, lakini na sisi akili yetu lazima itafute mtu. Kwa sababu aliamshwa na miongoni mwa wanafunzi, lazima patikane wa kumsingizia. Kwa tukimsingizia Petro utakuwa tujakosea sana, kwa sababu pia alikuwa mtu ambaye kwenye matukio yeye ndo anakuwa, Kiswahili ambacho sio kizuri kumuita mtume, yani alikuwa kimbele mbele, yani matukio mengi yeye ndo alikuwa mbele mbele, labda hilo ndo nimekaa vizuri, alikuwa mbele mbele kwenye matukio yoyote, unamuona tu Petro. Na lugha aliyotumia kiuandishi inaonyesha aliyekuwa anaongea na Yesu alimzidi umri, kwa vyovyote vile atakuwa alikuwa Petro. Kwa sababu ukiangalia lugha haina adabu kidogo, inasema yani wewe kwako unaona si kitu kwamba tunaangamia. Hiyo lugha ni ya mtu mzima anayemsemea ambaye umri wake ni mdogo kidogo. Kwa hiyo anamwambia si kitu kwamba tunaangamia. Alafu Yesu alivyo mstaarabu, akainuka hakumjibu. Akainuka tu kimya kimya, nyosha mkono upepo, mnanifahamu? Mimi ndio Yesu Kristo wa Nazareti, niliyeumba mbingu na nchi. Mimi ndio ambaye Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Na huyo neno alikuwako. Na huyo neno alikuwa. Vyote vilifanyika kwa. Amesimama pale, anasema upepo kimya, dhoruba kimya, mawimbi kimya. Biblia inasema kukawa shwari kuu. Unaonaje vile vyombo vingine ambavyo walikuwa na henya na wao wanajua kabisa leo ndio mwisho wetu, alafu wanashangaa na inuka mtu kwenye chombo cha kina Petro ananyosha mkono alafu mawimbi yanatulia. Unaonaje wale watu walivyokitazama kile chombo? Unaonaje jinsi ambavyo waliona kuna bahati kuwa na vyombo kama vya watu kama hawa ambao wana watu wa ajabu, na wao walipona kwa sababu ya hawa. Chombo cha kina Petro kimesababisha hata wengine wapate amani. Siku moja niliwahi kusema hapa, wakati mwingine nawashangaga watu ambao umepanga pamoja na watu ambao hawajaokoka, alafu unaamka usiku naomba, eti na wao wanaamka asubuhi wanasema, unajua unapoomba unatupigia kelele, yani maombi yako yani kelo nyie. Yani baada ya kumshukuru Mungu mmepata ofa, kukaa nyumba moja na mtakatifu mwana wa Mungu, jitu la maombi ni ofa. Ni sawa kukaa nyumba moja na wanajeshi. Unajisikiaje kupanga gorofa moja na FFU wako umo umo na nina kwa umo umo? Hivi unasikia yani una amani, unasema lolote likitokea wapo, chochote kikitokea wapo. Kwa hiyo unalala unakoroma kwa sababu tu una wanajeshi sita kwenye gorofa. Sasa wewe umepanga na wana wa Mungu waliokoka, baada ya kumshukuru Mungu, kama ungekuwa na akili timamu ungemwambia mwana wa Mungu, wewe hata kodi usilipe, tutakulipia. Maana mnalala salama mnapata ofa, subiri asafiri, subiri aje kwenye mkesha. Utashangaa unarudi nyumbani wanasema nyumba hii leo hatukulala vizuri, sijui kuna bosi FFU hakuwepo, yule anayelinda mji hakuwepo. Wana wa Mungu ukikaa naye karibu ni ofa. Tuulize sisi wachungaji, ukiwa na kundi la watu waliokoka kanisani, I say yani ibada nyepesi, kila kitu chepesi, maana mijitu ya Mungu ya kiroho inafanya maombi. Wakati mwingine hata kama ukujiandaa vizuri, inakurisha maneno kwa remote, inamwambia Yesu leta ujumbe hapa. Huyu anaonekana amekurupuka asubuhi, wala hakujipanga wala hakuwa na chochote. Wana wa Mungu wanalisha maneno ndani, unashangaa ujumbe unatirika, unashangaa ujumbe unashuka. Kumbe wako wana wa Mungu wanaokusaidia. Amen. Ndio maana mimi nawashangaa wachungaji ambao wanawachukia watu waliookoka. Unamuuli, unamshangaa mchungaji huyu. Unachukia mafande. Unachukia mafande wa kiroho ambao wanakulinda, wanakutunza.
wameiatamia madhabahu. Wewe unaikuta madhabahu ni nyepesi, maana wako watu wamefanya maombi, wamewasha moto, mapepo na roho za kichawi zinashindwa kukatiza hapo, maana wana wa Mungu wameikamata madhabahu. Biblia inasema kukawa shwari kuu, halafu wakavuka. Walipovuka na kusogeza kwanza, kabla tujafika kwenye kibano, si ndio eh? Walipovuka wakafika kule ng'ambo, Biblia inasema walienda moja kwa moja kwa mlengwa, wakakutana naye jamaa jitu katili, mapepo yametafuna ubongo, kila kitu, kila anachokifanya hajitambui kabisa. Alafu ukisoma vitabu vingine vinasema alizuia hata sehemu ya makaburi, ilikuwa haijaisha bado, lakini kwa kuwepo yeye hazikwi mtu. Ukisogea na maiti yako mawe, ukisogea na nini yako mbio, yani ilikuwa shida. Biblia inasema wakati mwingine walimvizia, wakamkamata, wakafunga na pingu, wakafunga na nini, vikawa vinakatika tu kakakaka, maana sio yeye, ndani ana jeshi. Biblia inasema wakati wanaendelea na ile operation ya kumsaidia huyu jamaa, mapepo yalianza kulalamika, yakasema, jamani, mmekuja kututesa kabla ya wakati wake. Unajua kwa nini? Mapepo yanajua Yesu Kristo atakuwa hakimu siku ile ya mwisho, yanatambua hilo. Siku moja niliwaambia watu, watu wana akili kwenye kesi za duniani. Kesi yake ikiwa mbaya, anamtafuta hakimu, anamwambia hakimu, unajua kesi yangu haiko vizuri, iko moja mbili tatu, naomba unisaidie. Kwenye kesi za duniani watu wana akili, mbona kwenye kesi za mbinguni hutumia akili sawa sawa? Wenzako tumepeleleza hakimu, tumeambiwa hakimu ni Yesu, tumeamua kukutana naye mapema, tumeamua kujisalimisha kwake mapema, ili mambo yakae sawa. Atakaposimama kwenye kiti cha enzi, tumwambie, mheshimiwa, tulishamalizana na wewe, tulishakutana na wewe. Hawa jamaa, Biblia inasema haya mapepo yakaanza kulalamika, yalimwambia Yesu, umekuja kutuhukumu kabla ya wakati, tunajua ndio utatuhukumu, lakini sio wakati huu. Alafu yanauliza kitu cha ajabu ambacho mchungaji sijui kama mwahi kutafakari pale. Yanamwambia Yesu, samahani, kutoka tutatoka, ila tunaomba tusiende mikono mitupu. Unaziona nguruwe zile pale? Utupe zile nguruwe. Mimi hapo kuna maswali ambayo huwa najiuliza. Kwa nini wachague lile kundi? Na nguruwe zilikuwa kwa nyingi. Zikuwa kwa nyingi na zingine ziko upande mwingine, upande mwingine. Kwa nini wanyooshe kidole nguruwe fulani, kundi fulani? Inawezekana kulikuwa na connection kati ya nguruwe wale na mapepo. Yawezekana wafugaji wa zile nguruwe walikuwa nafuga kutumia nguvu za giza. Yawezekana walienda kwa waganga wa kienyeji ili nguruwe wao wanaongezeka nani. Kwa hiyo zilikuwa na connection na kuzimu. Kwa nini wanyooshee zile nguruwe? Alafu watu wengine ndio wamechukulia advantage hapo. Wanasema kiti moto hakifai, mapepo yalienda humo. Mimi naomba muendelee kushikilia msimamo huo. Unajua kwa nini, baba mchungaji? Nguruwe ni wachache. Yaani kwa mahesabu tu, nguruwe katika wanyama, nguruwe ni wachache mno. Huwezi kufananisha na mbuzi, huwezi kufananisha na ng'ombe, nguruwe ni wachache. Mungu ni mwaminifu, ameamua kuweka mgao ili angalau wachache tuwe tunakula, wengi wengine wakatae, ili angalau na sisi masikini tuwe tunaambulia kiti moto, vinginevyo tusinge kipata. Ndio wangekula matajiri tu, sisi akina kapuku tungevipata wapi? Ashukuriwe Mungu amekataza kundi fulani. Alafu kuna wahubiri wana kiherehere eti nataka niwaombee msiokula nguruwe. Utafuga nguruwe wewe wa kutosha kweli? Acha walio na msimamo wa kutokula muendelee, maana nguruwe ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mapepo yakachukua wale nguruwe.
alipoingia kwa wale nguruwe, kitu ambacho najiuliza, nguruwe ni mchafu sana, anakula vitu vichafu sana, lakini alipoingia mapepo, wale nguruwe wakasema no, na uchafu wetu, hiki kilichoingia ni kichafu zaidi, hakuna haja hata ya kuishi. Wale nguruwe wakapanga foreni, wanateremka kwenda zikuko kwenda bondeni, wanataka kwenda kufa maji. Wale wachungaji wa wale nguruwe wakajaribu kurudisha, hey, rudisha, hey, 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 hey. Nguruwe akasema sisi sio nguruwe tena, humu ndani kumeingia madudu, hamwezi kutuchunga pamoja na madudu, madudu yaliyoingia humu ndani hayafai. Nguruwe wakateremka wote, wakaenda wapi? Wakafa maji. Hivi kweli nguruwe unafikiri na akili zao zote, yale maji walikuwa hawayaoni siku zote? Kwa nini siku ile wateremke kwa kasi kwenda kwenye maji? Maana yake hawakwenda kwa nguvu zao, walienda kwa nguvu za wale pepo. Ndio maana wakati mwingine wachungaji mnashangaa, tunahubiri uzinzi ni mbaya, washati ni mbaya, ulevi ni mbaya, umaraya ni mbaya, sijui hiki ni kibaya, lakini watu bado wanakomaa. Sio kwa nguvu zao, liko pepo. Na ujue kila pepo linasimamia dhambi yake. Kila pepo, kama vile watu wanavyo tunavyogawana idara duniani, hata wanajeshi wana idara zao. Kuna polisi, kuna trafiki, sio kuna FFU, kuna sio kuna nini, kuna wanajeshi, sio kuna nini, kuna waanga, kuna wa maji, kuna wa nchi kavu, sio kuna wa nini, wamegawana vitengo. Kadhalika na shetani naye ameyagawa majeshi yake kwenye vitengo. Kuna mapepo yanashughulika na ulevi tu, kuna mapepo yanashughulika na uasherati tu, kuna mapepo yanashughulika na ugomvi tu, kuna mapepo yanashughulika na masengenyo tu. Kila pepo liko kazini. Ukikamatwa na mojawapo ya hilo pepo, mpaka tokee Mnazareti, toka kwenye chombo, aje akusaidie, vinginevyo utaendelea kuteseka. Ndio maana wachungaji wanalia kila siku, wanahubiri kila siku, wanasema neno la Mungu, lakini kuna watu hawabadiliki, wako vile vile. Ziko nguvu ambazo zinawasumbua, iko mapepo yaliyokamata fahamu zao, yanawalazimisha wafanye bila wao kupenda. Ndio maana kuna watu wakati mwingine tunahubiri hapa, analia na machozi kabisa, unasema huyu kuanzia leo anabadilika. Unashangaa mnatoka hapa hapa ndani, anafika nje, shughuli kama kawaida, anaendelea kutongoza, anaendelea kufanya nini, anaendelea. Unajiuliza, hivi huyu ni akili ya kawaida kweli? Kuna nguvu inayokamata ambayo lazima atokee Mnazareti. Hasa pointi yangu ya leo nayotaka kusema sio hayo, hayo ni breaking news tu kwa watu wachache. Pointi yangu ya leo, Biblia inasema kile chombo kilimbeba Yesu, na wanafunzi walijua tunaye Yesu, na walipofika ng'ambo, kile chombo, wale watu kiliowabeba wakafanya kazi yao. Na mimi nasema kanisa ni chombo ambacho kinapaswa kumbeba Yesu, ambaye kazi yake ni kwenda kuwakomboa walio ng'ambo. Unajua, yawezekana jirani yako unamwona yuko karibu hapo, lakini kwenye ulimwengu wa roho yuko ng'ambo. Tunaimba naye, yuko ng'ambo. Tunacheza naye step, yuko ng'ambo. Tunatoa naye sadaka, yuko ng'ambo. Tunashiriki naye meza ya Bwana, yuko ng'ambo. Lakini kanisa ndio kazi yake ya kubeba injili, ya kubeba Yesu Kristo kwenda ng'ambo, tukawachukue ndugu zetu wanaoteswa na mapepo ya dhambi. Ndio kazi ya kanisa.
Ndio maana wapendwa wamewaza wakaona kuwafikia walio ngambo, hebu tuongeze kifaa kingine kinachoitwa TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuwafikie walio ngambo, lengo letu kanisa liwafikie wale ambao hawawezi kuja kanisani. Tuseme nao wakiwa sebuleni kwao, tuseme nao wakiwa nyumbani kwao, tuseme nao wakiwa chumbani kwao. Hiki chombo kina kazi moja tu ya kuibeba injili. Wangapi wanatamani wagerasi walio ngambo wafunguliwe? Unatamani? Mwambie ziko gharama za kuendesha chombo. Hebu nyosha tena wanaotamani. Muulize huyo aliyetamani, umechangia ngapi mpaka sasa? Au unaishia kutamani? Au kwenye moyo wako unasema ndio wale wanaosema hata nisipochanga mimi watachanga wengine? Tupokuwa kule Kijitonyama tulisema wako akina go ahead. Unataka kwa kwanza TV? Ya. Nzuri, nzuri, muhimu. Kanisa liwe na TV? Ya. Unamwambia sasa kuna harambee, anasema ya. Watu wachangie. Ya. Mchungaji, washirikishe wengi. Ya, ili wazo zuri hili. Go ahead. Ya, endelea. Yeye hata shilingi. Tunasema tunazindua sasa TV yetu. Jamani, tuchange TV yetu. Wanasema ame TV yetu. Unamuuliza kwenye michango. Ya. Hebu muulize jirani yako, mwambie wewe ndio ya au. Na hawa akina ya kwa ahedi ya ndio wengi. Muulize jirani yako, amekusingizia au kasema ukweli? Muulize huyo ya kwa ahedi. Tuendelee. Ya, wapange, yani uzinduzi, yani hizi harambee wazunguke. Anatoa na ushauri, we wapite kila majimbo, kila kanisa, wapite kwenye makanisa makubwa. Ya. Sasa wewe unataka uje uangalie TV aliyochangia nani? Unabaki tu ya kwetu. Kwa lipi? Na wewe ni sawa na shabiki wa mpira anayesema Brazil yetu imetoka, England yetu imenaye, nini yetu, Ufaransa yetu imechukua, sijui nini yetu. Unamuuliza, ulichangia kambi, ulichangia nini? Hiyo yenu unaitoa wapi? Kushabikia matimu ya watu? Ya kwako ni Stars, ya kwako ni Stars, ndio ya kwako. Hata kama ni mbovu, ni ya kwako. Unaenda kutandia vya watu wakati vya kwako vimekushinda. Mwangalie tena. Ya. Na hawa ndio wanaolitesa kanisa. We baba mchungaji, uliwahi kuona mnachagua wazee? Mnamchagua utakuwa mzee. Ya, amna shida. Ya. Mnasema sasa baraza jipya tutakuwa na semina. Ya, ni muhimu semina. Ya. Tutakutana Alhamisi kwa ajili ya semina. Ya, siku nzuri. Ya. Unafika wakati wa semina, yeye hajafika. Anakuuliza mchungaji, walifika wangapi vile? Unasema walikuja wengi kasoro wewe. Ya, nilijua watakuja. Ya. Mnasema tutakuwa na kikao cha baraza la wazee, tutafanya Jumamosi. Ya, hiyo siku nzuri, siku nzuri hiyo. Alafu yeye hauzuri, yeye hafiki. Unakubali vyao vya watu vya nini, wakati wewe unajua huna mzigo wa kufanya, huna mzigo wa kuendelea? Jamani, kwaya, tuwe na mazoezi, kila Jumatano jioni. Ya. Kwaya haiwezi kuendelea bila mazoezi. Mazoezi ni muhimu. Ya. Inafika Jumatano hamumuoni. Unamuuliza, wewe mbona hujafika? Ya, mupo. Muendelee. Ya. Una
kujiunga kwenye kwaya ya nini wakati huna wito? Sio lazima wote tuimbe, wengine tuwepo wa kushangilia. Yani sauti yenyewe ya nane kwenye mazoezi mvivu, yani umekuwa kero na lifurati lako, unasumbua kwaya. Kama hauko tayari kuimba, kaa pembeni. Watu wanaogopa kujiunga na kwaya, wanasema hii kwaya ina watu wengi, watu 50, watu 40, kumbe wengi ni akina. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante baba, naenda kunywa na soda. Kama unasema injili haieleweki kwako, kwa wengine imeeleweka, imeripa. Imeripa. Jina la Bwana libarikiwe. Wako wengine wanasema ya anahubiri vizuri, wampe hela. Ya. Piga makofi mengi na vigeregere. Mimi kazi yangu hapa, nimekuja kuungana na watumishi wa Mungu. Hiki chombo lazima tukichukulia kwa muhimu wake, maana kinaenda kumbeba Yesu anayekwenda kufungua wagerasi. Wako wagerasi wengi waliofungwa na mapepo na nguvu za giza, lakini kupitia TV injili itawafikia majumbani, injili itawakuta, maana hiki chombo kinavuka ng'ambo ya wagerasi kwenda kuwatafuta waliofungwa. Lakini nani wa kukiwezesha? Amen. Siku zote nasema usipende lifti. Niliwahi kusema hapa kwamba lifti mbaya, si ndio rafiki yangu? Sikusema hapa, si nilisema nilisema lifti ni mbaya. Kama kuna mahali unaenda, kuna usafiri wa public, toa jero yako uende salama kuliko kusubiri lifti. Wako watu hapa hata alitamani kuondoka kabla, ila mwenye gari bado yupo, anasema mimi mpaka mwisho. Kwa hiyo inabidi mtu awe mpole, na yeye anashangilia huko, namwangalia mwenye gari, sio ataondoka saa ngapi. Lifti zina gharama. Unaweza kugeuzwa tingo wakati wote. Wewe endelea kupenda lifti. Akitaka kubeba mkaa, unafikiri nani atapakia? Unafikiri gari likizima wa kusukuma nani? Akipaki mahali anaenda kumsalimia bibi yake, shangazi, sio nani? Anayemwacha mlinzi pale ni nani? Lifti zina gharama. Nilisema siku ile, waulize wanaume wanaoishi na wanawake wasiowalipia mahali. Yani anaishi na mtoto wa watu, hajamtolea mahali, hana sauti. Kipindiki kuna kaubaridi Dar es Salaam, yani angetamani aoge ya moto, lakini anamwamulisha nani? Hajamlipia mahali. Kwa anabaki tu sijui nioge, sijui nini. Anamuuliza kwa nini? Shida gani? Yani hali ya hewa hii. Mke wake anajaribu kumuuliza, unataka maji ya moto? Ingependeza. Huna sauti kwa sababu unaishi naye kwa lifti. Hata akisema naenda msibani, unamuuliza mara mbili mbili, ulisema utarudi lini? Ijumaa. Ikifika Alhamisi simu zimeanza. Kwa hiyo kesho nakuja alfajiri. Umeshaamka, umejiandaa? Maana na mashaka. Katoe mahali ili uwe na sauti, ili udai chakula kwa nguvu. Lakini sasa hivi unadaije hujatoa mahali? Kwa inabidi tu useme sijui saa hizi saa ngapi. Wanakuambia saa nane, unasema kumbe ndio maana ni maana ubao. Kwa sababu gani? Hujatoa mahali, unashindwa kudai chakula.
TV uwe na sauti nayo, uweze kutoa na mapendekezo kwamba vipindi hivi, vipindi viwe hivi, vipindi hivi viwe hivi. Nguvu ya kusema ni mchango wako. Sasa wewe huwazi hata kuchangia, ila wa kwanza kukosoa. Taarifa isigongane na ya taarifa iwe igengenge. Umechangia. Wewe unakuaje na kiherehere na vitu vya watu? Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ndio wale wa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo sikuja kukuhubiria, niliambiwa tunahamasisha TV yetu. Tunaposema yetu, ile yetu ina gharama. Yetu haiji vivi. Lazima gharama ziwepo. Uwezi kusema tu mke wangu, wakati hujawahi kumnunulia hata yebo yebo. Hujawahi hata kumpeleka saruni. Hujawahi hata kunani. Unabaki tu wangu. Ukisikia mtu anasema mai, ujue kuna gharama. Hawezi tu kusema mai. Gharama. Amen. Hallelujah. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo tukilipia chombo, maana kinakokwenda kinawafuata wagerasi, kinawafuata waliofungwa na nguvu za giza, kinawafuata waliokamatwa na mapepo, kinawafuata waliolemewa na dhambi, wanahitaji injili. Usifikiri kuja kanisani ni kitu rahisi wewe. Kuna watu wanatamani sana wasikie mahubiri. Wanatamani sana. Tulipokuwa tunahubiri Kichutonyama wiki mbili hizo, wameniambia watu wamefuatilia sana Radio Upendo. Ilipata wateja sana. Jamaa mmoja ameniambia, akaniambia, mtumishi, ninakusanya watu hapa na connect radio na speaker kubwa. Watu wanakaa wanasikiliza ujumbe. Sasa tungekuwa live na kwenye TV, si ndio ingekuwa tamu zaidi? Kwa hiyo saizi walikuwa nasikia sauti tu. Lakini mwanadamu kwenye communication, kuna maneno na gesture. Maana nikisema wewe, yule wa kwenye radio anasikia tu wewe, lakini haelewi nimesema wewe au nimesema wewe, haelewi. Lakini kwenye TV nikisema wewe, kuna kidole kinamwendea alipokaa, kuna kidole kinasindikiza ujumbe, kuna kidole kichwa kinaweka msisitizo. Maana yake ule ujumbe unakuwa na nguvu. Ndio maana tumesema radio inatufaa sana, lakini TV itatufaa sana zaidi. Amen. Unafikiri mnavyonifaidi hapa, unafikiri ndivyo wanavyonifaidi wa kwenye radio? Nye kwanza mnaona na jasho langu, mnaona na mimacho yangu, mnaona na lisula langu, linasindikiza ujumbe, linasema na nye. Kwa hiyo lazima ikichombo tukibebe. Na ninaposema tukibebe, simaanishi wa KKKT. Kile ni chombo cha Wakristo. Kama unampenda Yesu, kama Yesu ni Bwana na Mwokozi, kama unafurahia injili, uwe unasali kanisa gani, hiki chombo ni cha kwetu. Maana watahubiri watu wote. Mfano leo tunaufikia ulimwengu kupitia Kariakoo, lakini chaneli walioitega ni Kariakoo. Lakini ujumbe unaenda Marekani, unaenda Uingereza, unaenda Canada, unaenda wapi? Wanasikia ujumbe. Hivi tunahubiri hapa, kuna mamilioni na mamilioni ya watu wanasikiza ujumbe huu. Sasa baba Fupe na timu yake na baraza lake wangeamua kusema haya wahusu ni ya kwetu hapa, wangenyima maelfu na maelfu. Sasa ndio tukiweka kwenye TV ndio usiombe. Ile kambi ya wengine wale. Anyway, nilitaka kusema watapata tabu sana, lakini ngoja tu nisiseme. Yaani hallelujah! Maana ninaamini kabisa hiki chombo
kinaenda kumbeba injili. Na unajua anayeitwa injili ni nani? Injili ni Yesu Kristo. Ndio maana mahubiri yakiwa na habari njema za wokovu yanaitwa injili. Kama mahubiri hayajabeba habari za wokovu, hiyo sio injili, ni hotuba ya dini. Iko tofauti ya injili na hotuba za dini. Hotuba za dini ndio zinasema Yesu wakati anapanda boti alikuwa na wanafunzi 12. Mwanafunzi wa kwanza kupanda alikuwa Yakobo. Walikwenda futi kama 200 kutoka ardhi. Walipofika pale mbali, hotuba za dini. Lakini injili ni pale kwenye application inayomfanya mtu akutane na Kristo, abadilishe maisha yake, afanyike kiumbe kipya. Kile chombo kilipokwenda, Yesu alipokutana na mgarasi akambadilisha. Alafu kuna mwandishi ameandika vizuri sana, anasema baadaye, baada ya mapepo kutoka, yule mtu akili zake zikamrudia. Wale wana kijiji walipokuja wakakuta ana akili zake. Maana yake kabla ya hapo akili alizokuwa anatumia hazikuwa za kwake. Kama humuogopi jirani yako, unaweza kumuuliza kaswali, akili zizo kwenye kichwa chako ni za kwako? Muulize tu kwamba akili ulizo nazo hizo ni za kwako au kuna mtu mwingine amestore humo ndani, ameweka humo, labda za kwako zimeibiwa. Tunataka kujua, tumuulize Yesu aturudishie akili zako. Akili ulizo nazo ni za kwako? Tunajiuliza, zingekuwa za kwako kweli, ujasiri wa kutoa mimba unautoa wapi? Hivi zingekuwa za kwako kweli, ujasiri wa kuweka ngumi inatoa kwa mke wako, ngumi ya kwanza, ya pili? Hivi kweli akili hizo ni za kwako kweli? Unajua wakati mwingine tunakushangaa kwamba amepiga mke, amepiga, kumbe tunakuonea. Kumbe anayepiga sio wewe. Mukichwa mumeingiliwa. Rudia tena kumuuliza mwenzako ili asilale. Muuliza akili zilizoko humo ni za kwako. Ndio tunataka kujua leo. Tunataka tuelewe kama ni za kwako kweli. Maana kama ni za kwako, unaanzaje kuzirazira mpaka unalala na njaa? Hivi kweli akili yako kweli ingekuwa ya kwako, inaacha chakula mezani unaenda kulala na njaa? Hivi akili hiyo ni ya kwako? Hivi kweli zingekuwa za kwako, unasimama unaanza kutukana mpaka mama yako, mama ungechelewa kunizaa, ningekuzaa wewe? Tunakushangaa kumbe sio za kwake. Sasa wazee mnashangaa, aka kabinti kanatembea nusu uchi, sio yeye? Zitakapomrudia za kwake, atatafuta nguo. Maana Biblia inasema ziliporudi akili zake, akatafuta nguo akavaa. Lakini wakati akili sio za kwake, naked walking. Kwa hiyo usimshangae mtu. Swali la msingi unalotaka kuondoka nalo hapa, akili hizo ni za kwake? Mungu akurudishie akili yako timamu. Haleluya. Mungu akurudishie akili yako iwe sawa sawa. Mungu akurudishie ufahamu wako. Mungu arudishie ufahamu ili uwe yule. Alafu ndo namaliza. Bado kwenda wapi? Kinachosema bado ni za kwako.
kitu ambacho kinanifanya hapa nishangae baba mchungaji ni pale huyu mtu amefunguliwa, amekuwa mzima, akili zake zimerudi, na wale watu wamekuja pale wanasema hatujawahi kuona kichaa, amepona, ubarikiwe Mungu, umefanya mambo ya ajabu, hatujawahi kuona. Alafu mwishoni wanasema, Yesu, pamoja na kufanya haya tunakusihi uondoke mipakani mwetu, ila tukio uliolifanya hatujawahi kuona, tukio la ajabu, lakini pamoja na haya ondoka mipakani mwetu. Unafikiri walihofia nini? Nguruwe zingine? Maana vichaa walikuwa wengi, wakajua kama mmoja ameondoka na nguruwe 2000 akipona wa pili, akipona wa tatu, wakasema bora tubaki na nguruwe zetu na vichaa wetu, nenda zako. Ndio uone wanadamu walivyo waajabu. Uone wanadamu walivyo waajabu. Yaani kwao bora nguruwe ziwe salama, lakini mwanadamu ateseke. Wanadamu walivyo waajabu. Wewe hujawahi kuona baba mchungaji? Yaani watu wako tayari utaratibu wa kanisa ulindwe ila mtu aendelee kuishi na mapepo. Ukimuombea mapepo, unaharibu utaratibu, unaharibu utaratibu. Yaani utaratibu ubaki salama na huyu mwenye pepo liendelee kwenda naye. Tuendelee kulishirikisha meza ya Bwana, tuendelee kulitakia baraka, tuendelee kulifanya. No! Hatuwezi kufanya hivyo. Lazima tukomae. Lazima, maana thamani ya mtu ni ya maana kuliko vitu vingine vyovyote. Tutaihubiri injili hata kama itakutana na misukosuko, hata kama tutapingwa, hata kama watakusema baba wewe, koma katika jina la Yesu, koma katika jina la Yesu. Baba, wito Mungu aliyoweka ndani yako ni wito mkuu. Tunataka waliofungwa na nguvu za giza wafunguliwe katika jina la Yesu. Utaratibu tutauheshimu. Kanywa na soda. Na nyingine iko huku. Aya, mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani. Asiyefanya kazi na asiye. Na kila mtu atakula kwa jasho. Sasa unanionea wivu wanaponipa hela. Kama unafikiri ni kitu rahisi, njoo ushike maiki wakupe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele. Utaratibu tutaulinda, lakini hauta, ubarikiwe sana dadangu, lakini hautafanya tuache kulitimiza kusudi la Yesu. Hatuwezi kubaki na nguruwe, lakini mwenzetu anateseka. Hatuwezi kubaki na hivyo vyote, vyote tunavitaka, lakini ndugu yetu lazima afunguliwe, lazima wekwe huru kwa Yesu. Mtu mmoja akiokoka ni furaha wapi? Kwenye mkesha huu akikata shauri mtu huyu, mkesha umelipa, umelipa. Tusimame. Kwa hiyo ndo mnaandamana au? Simama. Kuanzia Jumatatu tuko wote kwenye Morning Glory. Nikanywe na kasoda. Ya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, bado zinakuja. Na uwezi kujua kama nitazipata tena siku nyingine. Hizi neema za badhabahu ambazo baba fupe ameniachilia hapa, wacha nizipokee tu baba. Kuzipata hizi sio wakati wote. Ya. Okay. Haleluya. Zileteni tu, zileteni kama zipo. Kupokea sadaka madhabahuni sio kesi.
lakini baba nimepewa nyingi na wewe hizi 30 ziwe zako baba. Hapana, basi naweka mfukoni baba. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ya Bwana Yesu rafiki yangu ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana. Baba, sasa sijui nifanyaje baba. Wanaleta tu baba, sasa nafanyaje? Wanaleta tu mpaka akina anko wanaleta tu. Sasa mimi nafanyaje baba? Sasa si ndo naharibu utaratibu sasa? Jamani mimi sijawaita. Na uwezi kujua huko mbele yangu kuna huduma, yawezekana hizi ndo zinaenda kunitoa. Sijawaita MC, yani usinionee na yani si wanakuja tu. Kwa nifanyeje? Sasa baba mchungaji mimi naanza kuogopa sasa. Jamani sasa zinatosha. Bado masai wangu unaendeleaje? Haleluya. Anko. Jamani, haya sasa zinatosha. Inamisha kichwa chako. Kwa utulivu huu, tafakari katika maisha yako. Umefungwa katika nini? Kuna vitu vimefunga maisha yako. Lakini ashukuriwe Mungu wetu, amekuletea neema. Yes. Kupitia mkesha huu umebeba chombo. Yes. Mkesha huu umembeba Yesu Kristo. Yes. Anayetaka kubadilisha maisha yako usiku wa leo. Yesu Kristo yuko hapa. Yes. Anahitaji utayari wa moyo wako. Anahitaji ufike mahali useme, Bwana, ni kweli nimegundua ziko nguvu za ajabu ambazo zimekamata maisha yangu. Nahitaji kufunguliwa. Nahitaji nione nguvu ya Mungu ikifanya kazi. Na Yesu yuko hapa. Yuko hapa kutenda muujiza kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye wakati na upili ulikuwa unasema, mchungaji, Mungu amekupa unabii kwa ajili ya maisha yangu. Ni kweli siko sawa. Ni kweli kuna vitu vinanilazimisha. Ni kweli kuna vitu vinanifanya nifanye vitu ambavyo hata sikupenda, hata vitu ambavyo sikutaka. Neema ya Mungu ipo katika mkesha huu. Na Mungu yupo kwenye mkesha huu. Kama tulivyoanza kwa nguvu, maana yake Mungu ameupa kibali. Mungu yuko tayari kubadilisha maisha ya watu hapa. Yuko tayari kubadilisha maisha yako. Nami niko tayari kuomba kwa ajili yako sasa. Neema ya Mungu itembee ndani yako. Niko tayari kuomba kwa ajili yako. Wewe unayesema nimesikia ujumbe huu, umegusa maisha yangu, umenifanya mtu mpya. Leo niko tayari, mchungaji, omba kwa ajili yangu. Nami nataka nikuongoze sala hii. Wewe uliye tayari, unasema nataka kubadilishwa. Yes. Niwe kiumbe kipya. Yes. Niwe mtu wa tofauti. Yes. Nifikiwe na injili ibadili. Yes. Maisha yangu. Nami nataka niombe kwa ajili yako sasa. Yes. Wewe uliye tayari, inua mkono wako juu namna hii. Uliye tayari unasema, mchungaji, mimi nataka niombe kwa ajili yangu. Yes. Inua mkono wako juu. Watu ni wengi sana, hata tukisema uje mbele hapata tosha. Tuamini kwamba hapo ulipo Mungu anakusikia. Tuamini hapo ulipo Mungu anaenda kutenda kitu cha ajabu. Hebu sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, umenituma neno lako usiku wa leo. Usiku wa leo niseme na mimi. Umesema nami kama nilivyo, nami kwa moyo wa unyenyekevu, wa unyenyekevu ninakuja kwako kwa moyo wa toba. Yesu, umesema nami, naomba unisamehe, naomba unitakase, nifanye kiumbe kipya, nifanye mtu wa tofauti kuanzia leo. Kuanzia leo naomba unisamehe, naomba unitakase. Ile nguvu ya dhambi iliyokuwa inanitumikisha, ile nguvu ya dhambi iliyokuwa imekamata ufahamu wangu, katika jina la Yesu iachie fahamu zangu, iachie akili yangu, aiachie maisha yangu. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Ewe shetani, hauna nafasi kwenye maisha yangu. Mimi ni mwana wa Mungu. Kuanzia leo ninatakaswa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu napokea wokovu. Napokea wokovu. Napokea kusamehewa. Kuanzia leo Yesu nisamehe. Yesu nitakase. Yesu nihuishe. Nifanye kiumbe kipya. Niwe mtu wa tofauti. Asante Yesu kwa kuniosha kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Katika jina lako Yesu.
Asante kwa kunisamehe. Napokea msamaha kwa imani. Amen. Weka mkono wako kifuani sasa. Nataka tuombe kwa ajili yako. Yes. Biblia inasema akitusamehe dhambi. Yes. Anatuponya na magonjwa. Anatuponya na shida mbalimbali. Najua wote hatuwezi kuja mbele, lakini tupate watu wachache watakaowakilisha watu wengine. Tunataka tuombe kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa. Yeah. Tunataka tuombe kwa ajili ya kila mmoja. Lakini wachache wetu ambao wanataka kuwakilisha wengine kwenye madhabahu, wasogee hapa tufanye sala hii, ambao watawakilisha wengi. Lakini kama wewe uweze kufika hapa, baki hupo kwa sababu nafasi hapa ni ndogo. Tunataka tuombe kwa ajili yako. Tuachilie neema kwa ajili yako. Tuombe kwa ajili ya uchumi wako. Tuombe kwa ajili ya kazi yako. Tuombe kwa ajili ya mateso na magonjwa yanayokusumbua. Mungu aweze kukuponya na kuweka huru. Yes. Watumishi wa Mungu tusogee. Tuje tusaidie ne huduma hii. Yes. Ikiwezekana wengine tushuke tuwe katikati yao. Tushuke wengine tuwe katikati yao. Tushuke wengine tuwe katikati yao. Mungu wetu anaenda kutenda muujiza. Hawa wanawakilisha wengi, lakini tutaomba kwa ajili ya kila mmoja. Yes. Aliyekuja hapa, huwezi kuacha usingizi wako. Huwezi kuacha kila kitu. Huwezi kuacha kulala. Yes. Alafu Mungu akakuacha hivi hivi. Yes. Lazima aachie baraka. Lazima aachie uponyaji. Lazima aachie nguvu zake. Na wengine mmeweka mahitaji hapa yako kwenye boksi hili. Yes. Tunaenda kufanya maombi haya pia. Yes. Ili Mungu akashikie mahitaji yako. Yes. Mungu yuko hapa. Yes. Yuko hapa sasa ili atembee, ili aguse watoto wake. Mungu wetu ni mponyaji. Hebu kila mmoja inua mkono wako juu. Kabla hatujaanza kukuombea, sema maneno ya imani. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwenye madhabahu iliyo na majibu yangu. Iliyo na majibu yangu. Yes. Nakuja kama nilivyo. Wewe unanifahamu. Shida zangu nazijua. Matatizo yangu nayajua. Maombi yangu nayajua. Ninayaomba usiku na mchana. Kilio changu na kilijua. Ninachokulilia usiku na mchana. Yes. Ee Yesu, tembea pamoja nami jioni na usiku huu. Uweze kuniponya, uweze kunigusa, uweze kuachilia baraka zako usiku wa leo juu yangu. Ninahitaji kuziona baraka zikitembea juu yangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya miradi yangu. Yes. Juu ya ofisi yangu. Yes. Tembea usiku wa leo. Yes. Usiniache nitembelee. Yes. Bwana, inua huduma yangu, inua utumishi wangu, nipake mafuta. Yes. Mafuta, mafuta. Yes. Ya utumishi, nipe kibali. Yes. Mbele za watu kwa ajili ya utumishi, nipe kibali mbele za watu. Yes. Nipe kibali kuanzia leo nikakubarike. Asante Yesu, kwani umenikubali. Kuanzia leo ninakaa kinyume na mikosi na magonjwa katika jina la Yesu. Rana mbalimbali ninazivunja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mikataba kati yangu na mizimu ninaivunja katika jina la Yesu. Kuanzia sasa unitakase, nifanye mtu mpya katika jina la Yesu. Anza kuomba sasa, anza kuomba kwa maneno yako, anza kuomba sasa. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Haleluya. Omba, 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 omba. Baba, katika jina la Yesu, waguse watoto wako, wana mahitaji yao. Kila mmoja kwa jina la Yesu wameweka Baba kwenye boksi hili, boksi ya muujiza, boksi ya uponyaji, boksi ambalo Bwana tumetamka kwamba kila atakayeweka karatasi yake, Yesu kutana nao. Yesu waguse. Yes, waponye. Yes, achilia nguvu yako. Achilia nguvu yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya uzima. Nguvu ya uzima itembee kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho ya uponyaji kawaguse watoto wako. Kawaguse kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho wa uzima, roho wa uzima, roho wa uzima, waguse watoto wako, pita katikati yao, waguse Bwana, sikia kilio cha watoto wako, wengine wanaomba kazi, wengine wanaomba kazi, wengine uponyaji, wengine Bwana wanaomba kwa ajili ya ndoa zao, wasaidie Bwana, inua Bwana, inua Jehova maisha yao, rebos katika jina la Yesu, nguvu ya uzima itembee ndani ya binti huyu, katembee ndani yake, achilia upako, upako wa huduma, upako wa huduma, upako wa uimbaji, upako wa uimbaji, upako wa uimbaji, ukatembee ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wapake mafuta watoto wako, bariki baba huyu, kambariki Yesu, tenda muujiza usio wa kawaida kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naombea kila mmoja kwa jina lake, hata huko nje wapokee uponyaji na uzima. Mungu jipe kwa ajili ya watoto wako ambao wamekujia usiku wa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kila kilichokushikilia kitapata kukuachia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia moto, moto upenye ndani yako, moto upenye ndani yako, mahali popote ulipo, tunatangaza moto, tunatangaza moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila madhabahu ziweze kushikilia kwa jina la Yesu, sikuachie, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaachilia moto, tunaachilia moto katika jina la Yesu, kila utumwa kwa damu ya Yesu, tunatangaza uhuru, pokea uhuru katika jina la Yesu, pokea uhuru katika jina la Yesu, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu, toka kwenye haya mateso katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, tunaachilia mafuta, mafuta, tunaachilia upako wa Bwana utembee pamoja na wewe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa huduma, moto, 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 tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, tembelea kanisa lako, tembelea watoto wako, tembelea mataifa, tembelea mahali popote pale kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunawatangazia uhuru wao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunakomesha kila mateso, kila ziki katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ujiza Mungu, achilie ujiza wako katika siku usiku huu, ukitoka hapa uwe kiumbe kipya, yote yaliyofungika yamefunguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunafungua vifungo vyote vya shetani kwa jina la Yesu. Twasema, haleluya, twasema, twasema, Bwana, twasema, kweli twasema.
Hebu mshike mkono jirani yako wa kushoto na wa kulia, tusimame. Yes. Shika mkono. Yes. Jirani yako wa kushoto na kulia. Yes. Tufanye maombi ya mwisho ya kumshukuru Mungu. Hallelujah. Shukuru Mungu kwa ajili ya jirani yako. Yes. Ombea familia yake. Ombea familia yake. Ombea familia yake, kama na wazazi, ana watoto, ana mke na mume, ana baba zake na mama zake. Ombea familia yake kwa ujumla. Yes. Ombea maisha yake kwa ujumla. Omba kwa ajili ya jirani yako kwa dakika moja hii. Mshukuru Mungu pia kwamba Mungu amejibu maombi yake. Shukuru kwa ajili yake. Yes. Shukuru kwa ajili yake. Maana Mungu amesikia maombi yake. Mungu amesikia maombi yake. Mungu ameenda kujibu maombi yake. Mungu anaenda kukutana na haja ya moyo wake. Mungu wetu amesikia. Mungu wetu amesikia. Shukuru kwa ajili ya jirani yako. Sema asante. Shukuru kwa jirani yako. Omba, omba, omba. Maombi ya shukrani. Maombi ya shukrani. Maombi ya shukrani. Shukuru Mungu kwa ajili yake. Shukuru Mungu kwa ajili yake. Maana uwepo wake umetufanya tubarikiwe. Uwepo wake umetufanya tumone Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sibariki familia zao. Sibariki familia zao. Kutana nazo. Leta amani kwenye nyumba zao. Kwenye ndoa zao. Kwenye familia zao. Leta amani Bwana. Watie nguvu. Wapake mafuta. Wapake mafuta. Uwezo wako Yesu. Utembee ndani yao. Tumeshikana mikono. Kuonyesha umoja wetu. Umoja wetu. Umoja wetu. Bila kujali madhehebu yetu. Bila kujali dini zetu. Yesu, wewe uliyetuleta hapa. Kwa umoja wetu. Tunaombeana. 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 Tunashukuru wewe. Mungu wetu. Unaenda kutenda. Muujiza. Unaenda kujibu mahitaji ya watoto wako. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu wote tuseme amen. Piga makofi mengi na vigeregere. Yesu, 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 Yesu. Amen, amen. Naomba turudi tukakae. Naomba turudi kabisa ukimshukuru Mungu. Hallelujah, hallelujah. Tunamshukuru Mungu sana. Hallelujah, hallelujah.